with God's own heart. Na kwa hivyo siku ya leo nitaongea juu ya making impact through the power of prayer. Making impact through the power of prayer. Na ningetaka kuwashirikisha ujumbe huu kama njia ya kuwa na ombi ya kwamba Bwana atatusaidia. Number one, ningetaka tuweze kutako the sin of prayerlessness. The sin of prayerlessness ni kujua ya kwamba ni dhambi wakati hauombi. Ukisoma katika 1 Samuel chapter 12, verse 23, inasema, "As for me, far be it from me that I should sin against the Lord by failing to pray for you, and I will teach you the way that is good and light." Bwana sifue sana. Jambo la kwanza hapa tunaona ya kwamba neno na maombi huwa zinaenda pamoja. Hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi walisema tutawacha kazi ya meza, tujitoe kwa maombi na kwa neno. Na Samueli naye anasema, na mimi sitawacha kuwaombea na kuendelea kuwafundisha neno la Bwana. Lakini neno lile nataka tuangazie sana ni hili neno ambalo Samuel ametumia. Alisema, "As for me, far be it from me that I should sin against the Lord." "As for me, far be it from me that I should sin against the Lord." Kwa nini Samuel, a prophet ambaye tunajua kwamba alitumiwa na Mungu, alimjua Mungu, kwa nini analifaa prayerlessness as sin? Kwa nini anaona akikosa kuomba atakuwa amefanya dhambi? Hilo ni swali ningetaka ujiulize. Kwa nini Samuel analifaa ya kwamba nikikosa kuomba nitakuwa na sio mwanadamu, nitakuwa ninamfanyia Mungu dhambi? Jina Bwana ipewe sifa. Ningetaka kusema ya kwamba, na huu ndio ufunuo Mungu alinipatia, ya kwamba dhambi ile kubwa iko kanisani siku ya leo sio dhambi ya usherati, sio dhambi ya usinzi, sio dhambi ingine ambayo unaweza kufikiria. Dhambi ile kubwa ambaye ndio the mother of every other sin is a sin of prayerlessness. Yesu alisema, "Pray that you don't fall into temptation." Kwa hivyo majaribu mengi ambayo watu wameingia ni kwa sababu hawakuomba. Kama kungekuwa na maombi ya kutosha katika maisha ya waaminio, hawangeingia katika majaribu. That means kabla mtu hajafanya dhambi nyingine, dhambi ya kwanza ni usingizi wa kukosa kuomba. If you are awake in the spirit, the Holy Spirit will always quicken you. Kile adui anataka kufanya na unaharibu. Lakini wakati umerara, atapanda, utakapostuka, utakuta ya kwamba kuna mambo yamepandwa katika maisha yako na mengine yamekuwa. Jina Bwana ipewe sifa. So hata mambo haya tunaona katika nchi yetu, tukijiuliza yametoka wapi? Nataka nikuambie, mambo yale tunaona taifa letu yalipandwa wakati kanisa lililala. Usingizi wetu kama kanisa unakubalia shetani katika muji ama katika taifa anapanda maovu. Na sisi huwa wakati mwingi tunakimbia wakati yamepandwa. Lakini Yesu alisemaje kwa wanafunzi wake? Alisema hapana, you are too late. Sasa magugu na gano lazima zikue pamoja. That means kuna mambo ukikubalia yapandwe, ha, yatakuwa mwimba katika maisha yako. Kwa sababu kuna wakati wa kuyangoa. Wengi watapoteza jamii, wengine wapoteze biashara, wengine wapoteze hatima zao, tunaweza poteza muji kama huu. Tunaona mambo yale na Mungu shetani ameleta katika muji wa Nakuru. Paka Nakuru inaitwa Las Vegas. Ha? Mambo haya tukiyakubalia yapandwe, watoto wetu watakulia wapi? Tutakuwa na sifa gani? Jina la Bwana lipewe sifa. So Samuel akasema ya kwamba mimi sitafanya dhambi. Na ndiposa ukiangalia katika kitabu cha Ezekiel chapter 9, wakati wale
Maraika ama wale wanaolinda muji waliitwa, waliambiwa enda muweke alama katika wale wanaoomboleza juu ya machukizo. Lakini hawa wengine, enda uwa watoto, wanawake, na uanzie katika my sanctuary. Anza na hawa wazee. Kwa nini Mungu anasema anza na wale wako pale? Kwa sababu walifanya kukosa kupatiana muongozo wa kuomba ili yale machukizo yasipate nafasi. Bwana pewe sifa. Otherwise, Ezekiel 9, Mungu angesema anza na wale wanaoishi pale, wale wazee wanakaa pale mbele. Kwa nini wawe judged kwanza? Wamefanya dhambi gani? Ni kwa sababu wao ndio walinyamaza. Wao ndio walikubalia machukizo hayo yaweze kufanikiwa. The sin of prayerlessness. Unless we address prayer like Samuel, that when I don't pray, I am sinning against God. We cannot wake up from our slumber of prayerlessness. Pia naamini maombi ni dhambi, ni kwa sababu inaonyesha kiburi chako cha kujitegemea. Ya kwamba mimi hata nisipoalika Mungu ninaweza. Mimi hata nisipohusisha Mungu ninaweza. Kiburi. Kwa hivyo unapokosa kuomba inaonyesha pride. Because God gives grace to the humble, but he opposes the proud. We don't pray on merit. Because already Samuel was offended na decision ya wana wa Israeli ya kuitisha mfalme. Samuel alijua hii sio mapenzi ya Mungu. Jambo hili mumefanya ni chukizo. Lakini Samuel akasema ya kwamba, but for me, I'll still continue taking my position of an intercessor, of a prophet, of a priest, ya kusimama na kuwaombea. So, sometimes we may think that we are supposed to pray for people on merit, because they deserve. Maombi yako, sio kwa sababu huyu anastahili, huyu hata siwezi kumuombea, huyu kiongozi hata sio wa kabila letu, huyu mimi hata simpendi. Ah, watu wa hii jamii siwezi kuombea hata kama wanaitanishwa na sisi. We don't pray for people on merit. Wengine utasema mimi hata sina burden ya kuombea apostle amenikwaza, ama huyu amenikwaza. Kama Samuel angalia kukwazika, angesema hata mmenikwaza sitawaombea. Hii decision mmefanya haijanifurahisha. Na kwa hivyo wale huwa mnaombea watu on merit, it is like there are people who deserve your prayer and others don't deserve. Maybe in political leadership, maybe in the church, maybe even in the ministry, there are people you feel, I can pray for these ones, but for so and so. The Bible says you bless even those who curse you. Every morning when you wake up, remember prayerlessness is a sin. Because when you don't pray, you are co-working with the devil. Askari wa traffic akiwa kwa barabara, anafaa kuangalia magari yale yanapita na marufuku, ama yanapita yakiwa yamebeba watu excess, akae pale na haulizi hayo magari. Si anakowak na hao wezi. Yeah? Na wewe kama umewekwa katika muji na katika taifa na jamii na Mungu, ndio usimamishe maovu yote ya shetani, alafu ukatae kusimamisha, si warakowaka? Amunijibu. Si warakowaka? If you don't stop, if you are there to stop what the enemy is doing, and you don't, umewekwa mahali, uangalie marufuku ya kipita, alafu ukose kushughulika, ukae tu hapo. Inapita tu na haulizi. Shetani anapita na magonjwa, haushughuliki. Pereka kansa mahali unataka. Pereka ukimwi. Pereka hiyo roho ya ukahaba. Wacha vijana walewe. We uko tu pale. You are doing nothing about it. You have the power to bind. You have the power to loose. But you just watch. Are you not a co-worker? Are you not co-working with the enemy? Yes. You are co-worker with the devil.
When you are not praying, you are a co-worker with the devil. Because you are giving him an easy time and you are allowing him to do what he wants freely without any interruption. Imagine ukute nyumba kama hii kichomeka. Na kuna mtu wako na gari pale ya zima moto. Anaangalia moto tu ni kucheka tu anacheka. Hii kinyumba kinachomeka. Si mtu kama huyo anafaa kupigwa. Anafanya vizuri. Hata wewe ukija hapo utasikia vibaya. Huu ako na gari, anaweza zima huu moto na ni kuangalia tu. Utasikia namna gani? Hata kama nyumba sio yako. Naye Mungu huwa anasikia namna gani? Akituangalia kama kanisa. Anajua tuko na uwezo wa kuzuilia maovu. Anajua tuko na nguvu. Anajua tuko na mamlaka, lakini tunaangalia mambo yakifanyika na hatuulizi. Hiyo sio dhambi. Watu wanakufa ovyo ovyo. Inchi inakosa amani na tuko na uwezo wa kuleta amani. Hata Turukana, hata Samburu, hata kule upande wa Pokot, kila mahali unaona hakuna amani, tuko na uwezo wa kuleta amani katika inchi. Mungu akawaambia wana wa Israeli Jeremiah 29 verse 7, ombeeni amani na ufanisi. Kwa sababu mji ukiwa na ufanisi mutafanikiwa. Ukiwa na amani mutaishi katika amani. Kwa nini sisi tuko na uwezo wa kuleta uponyaji katika nchi yetu kupitia uwezo wa maombi? Na tuangalie. Tuamuke kutoka usingizi wa maombi. Na Mungu anaweza kutuhukumu. Alihukumu katika kitabu cha Ezekiel. Akasema hii machukizo imepita. Nitaokoa tu wale wanaomboleza. Lakini hawa wengine, anza in my sanctuary. Hawa wanakaa pale mbele and they are doing nothing about it. Begin with them. Sometimes God will allow you to feel the pain other people are feeling. The reason is because you are doing nothing about it, whereas you have the power. Jina bwana ipewe sifa. So, what can help you to make impact through the power of prayer is to understand that when I don't pray, I am committing a sin before God. Wakati siombi, nafanya dhambi mbele za Mungu. Kwa sababu, niko na uwezo wa kuzuilia, lakini sizuili. Jina bwana ipewe sifa. Hallelujah. Are you ready to wake up from your slumber? Mimi hata huwa najiuliza. Wakati tulikuwa nyumbani kwetu, tunateseka na umasikini, tunaogopa uchawi, uchawi unakuwa na nguvu juu yetu. Kwa nini sikujua kuomba? Because the way I know today, if I knew those years, hata kama nilikuwa mtoto wa primary, kama ningejua maombi vile najua siku ya leo, kuna mambo ambayo ningezuiria. Lakini sasa hakuna mtu alijua kuomba. Mama ako tu kwa dini. Baba hajui hata mambo ya kanisa. Kwa hivyo tukaishi kuteseka. Lakini siku ya leo, ningepigana vita. Na mambo yale tuliyopitia, hatuwezi kuyapitia siku ya leo. Na kwa sababu ya hiyo hekima na wewe, unafaa kusaidia wengine. Unafaa kusimama katika pengo. Na usichague. Don't do it on merit that these ones deserve. These ones don't deserve my prayers. Unafaa kuomba bila kuchagua. We have the power to stop whatever is happening in this nation. We have the power to bring change through the power of prayer. Praise the name of the living God. Number two, I want us to read the book of Matthew. We are going to get 2 points from here concerning how we can be able to make an impact through the power of prayer. Are you in Matthew 26? So Matthew 26 from verse 36, the Bible says, then Jesus went with his disciples to a place called Gethsemane. And he said to them, sit here while I go over there and I pray. He took Peter and the two sons of Zebedee along with him and began to be sorrowful and troubled. Then he said to them, my soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me. Going a little farther, he fell with his face to the ground and prayed, my father, if it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as you will. Verse 40. Then he returned to his disciples and found them sleeping. Could you men not keep watch with me for 1 hour? He asked Peter,
Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the body is weaker. He went away a second time and prayed, my father, if it is possible for this cup to be taken away, unless I drink it, may your will be done. When he came back, he found them sleeping because their eyes were heavy. So he left them and went away once more and prayed the third time, saying the same thing. Then he returned to the disciples and said to them, are you still sleeping and resting? The hour is near, and the Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Praise the name of the living God. Let's go to the book of Luke, chapter 22 from verse 39. And his sweat was like drops of blood falling to the ground. When he arose from prayer, he went back to his disciples. He found them asleep, exhausted from sorrow. Why are you sleeping? He asked them. Get up and pray so that you not fall into temptation. Praise the name of the living God. Let me give you three more points there from those two portions of scripture. Then we are going to close the service. Number one, Jesus is addressing the length of prayer. Urefu wa maombi. Kwa nini Yesu aliuliza, you men? I thank God he called them men. He was challenging them. He told them, you men, you could not wait with me even for 1 hour. Mungu, Yesu alipima namna gani ya kwamba hawakumaliza 1 hour. Hii inatuambia, God is concerned with the length of our prayer. Bwana pewe sifa. And number two, the Bible says, aliomba mara ya kwanza, akaenda tena, akarara chini, akawa sorofu, akaomba. And number three, akaenda tena, akapiga magoti yake, akaomba with the anguish of soul. Mpaka jasho yake, ikageuka ikawa damu. Hapo Biblia inatufundisha juu ya the depth of prayer. These two points are important. The length, the depth. And the reason why many people we are not able to make an impact is because of the length and the depth of our prayer. Kuna watu wengi huwa wanaomba, but I want you to check on the length of your prayer time. When did you pray for 2 hours continuous? When did you pray for 3 hours? Because Jesus was saying, 1 hour is very little for you to make an impact, for you to change whatever the enemy wants to do, for you to stop the enemy. 1 hour. Even 1 hour you can't wait with me. And you find that the average prayer life of a believer in Kenya is 5 minutes. The average prayer time for pastors is 7 minutes. Wakati Yesu anaongea, 1 hour is too small. Tunaomba 5 minutes. Wachungaji wanaomba 7 minutes. Arafu niambia, tutawezaje ku make an impact whereas we don't have the length. Na kama mpendwa tutakuwa na impact katika maisha yetu ya maombi, lazima tuangalie, tunaweza kuomba kwa muda gani. Unaona kama Elijah wakati alikuwa anaombea mvua, aliomba mara ya kwanza, anatuma mtumishi, hakuna wingu. Nothing is happening. Mara ya pili, enda angalia. Mara tatu, enda angalia. Mpaka mara ya saba. Angalia that persistence in the presence of God until you see results. Anakaa katika uwepo wa Bwana mpaka kuwe na matokeo. Mpaka jambo lifanyike. Sisi wakati mwingi tunakaa ni kama tu, tunapitia tu. Lazima we come out of religious players. Praise the name of the living God. Tuende bereza Bwana, tujue maombi ni kazi, na yanafanya kazi. Watu huenda kazi kila saa mbili mpaka saa 11. Nani ameshawahi kufanya maombi kama kazi? Yaseme, okay, nimejaribu kazi nyingi. Nimekuwa nikifail. Wiki hii nitafanya kazi ya maombi. Unaingia saa mbili, unatoka saa 11. Hatufanyi maombi, hatuombi, ijapokuwa maombi yanafanya kazi, hatujayachukulia vile tumechukua kazi zingine.
Kwa sababu kazi zingine tumezichukua ya kwamba the shortest time unaweza kufanya kazi in a day is 8 hours. You find somebody can watch TV for 3 hours. But when it comes to prayer, rarely we pray for 1 hour, for 2 hours, for 3 hours, for 4 hours. Don't we believe that God answers prayer? There is something about the length of your prayer time. That persistence in the place of prayer. There is something hidden that only that virtue, that power can only be released when we are persistent in the place of prayer. It's good to find time to pray for 2 hours, to 3 hours, 4 hours. Kwa sababu, when you have time for the length, you will also find time for the depth. Because you cannot go to the depth without the length. Amen? How? Angalia Yesu Kristo. Mara ya kwanza ameenda kuomba pamoja na wao. Mara ya pili amewaacha, ameenda. Mara ya tatu ameenda bere zaidi, ameanza kusononeka mpaka jasho yake ikawa damu. Kama hakuwa na wakati, hangeenda hizo viwango. That means there is no way you can be able to go to the depth of prayer without time. If you have very short time, it will be very hard for you to go to the depth of prayer. That means all our prayer life, when we don't have enough time to pray, it will be very hard to launch into the deep. Na Biblia inasema ya kwamba, wale waendao kilindini, hao ndio huziona kazi za Bwana. The works of God are not in the shallow waters. The works of God are for those who launch into the deep. Angalia maombi ya mtu kama Elijah. Biblia inasema ya kwamba, he prayed fervently. Fervent prayer is praying in prayer. Ni kuomba katika maombi. Yani unaomba mpaka unasikia, ninaomba katika maombi. Hana alikuwa naomba mpaka Eli. Anakuja anamwangalia anasema, huyu mwanamke ni ulevi? Ama ni nini? Because ni mdomo tu unatembea, machozi yanatoka. Huyo mwanamke alikuwa ameenda kilindini na hapo ndio alipata muujiza wake. Hebrews 5:7 inasema ya kwamba, during the days of Jesus Christ alive on this earth, he made petitions and prayers with loud cries and tears, and he was heard because of his reverent submission. Praise the name of the living God. Yesu alikuwa naomba, anafanya ndua kwa maombi na machozi na kulia. That means itakwambia kwamba Yesu alikuwa anaingia kilindini cha maombi. The challenge we have in our churches and with many believers, we don't go to the deep of prayer. And the prayers that don't go to the deep, they will never make an impact. The people who made an impact, Jabez, the Bible says, he cried. That word cried in the original language means he made a desperate. He was desperate for God. That means it does not mean Jabez was not praying. Jabez was making casual prayers. Baba ukiona ni vizuri, unaweza kuondoa hii mateso, uniokoe mimi mtumishi wako. Jabez alikuwa naomba. Maombi ya kidini. Anaomba Mungu wa Israeli. Lakini Jabez alifika mahali akasema, "Hey, nitakufa na hii shida." He made a desperate cry. I want to hear people making a desperate cry in the house of God. Watu wanakuja hapa usiku, they make a desperate cry. Because you can pray religious prayers for the rest of your life and nothing happens. But you can make a desperate cry and say, it is now or never, I am going to break through. Watu wale huingia kilindini cha maombi, lazima ajitakase. Hapo ndio huwa tuna struggle. Unakuta unatubu zile dhambi unajua na zile hauzijui. Bwana pewe sifa. Because now you are dealing with God. It's like Isaiah, when Uzziah died, he went in the presence of God and said, "Woi, I'm finished." Kwa sababu ya kuongea. Hapo ndio mtu who discover mambo yale yako katika maisha yake hayamfurahishi Mungu. Anaanza kutubu na kuyashughulikia na kujitakasa.
Lakini hayo ni mambo unaweza kaa nayo in the shallow waters of prayer. Unaweza kukaa in the shallow waters na mambo mengine hata utafikiria kama ni dhambi. When you are struggling to get launch into the deep, that is when you struggle to get hold of God. And that is where you start dealing with God, allowing him to deal with your heart. Na anaweka moyo wako wazi, anakuonyesha ni mambo gani hayakumfurahishi katika maisha yako. Niliwaambia wakati Roho wa Mungu alikuwa ananifundisha maombi, saa zingine alikuwa anataka ni make covenant, niko mbele yake muda gani. Because Mungu hataki kukuingiza kilindini na uko na haraka. Kuna utajiri wa kiungu ambao tunaweza kuupata, lakini hauwezi kupatikana in the shallow waters. Praise the name of the living God. Utajiri huo wa kiungu, I don't think you can launch into the deep of prayer ukose kutoka pale na kaufunuo. Ukose kutoka pale na sauti ya Mungu ya kukuelekeza. Ukose kutoka pale na wisdom. Pale ukizama, ukikaa pale, diyo karama na vipawa zinapatikana. Ukikaa pale, diyo upako unapatikana. Praise the name of the living God. Hallelujah. And so we come to our fourth point. Our fourth point, ambao nitamaliza naye, ni verse 39. The Bible says, Jesus, I'm reading Luke 22, verse 39. Jesus went out as usual to the Mount of Olives, and his disciples followed him. Luke anatuelezea vizuri that when Jesus went out to the Mount of Olives, he did it as usual. Yani hii ni kumaanisha ilikuwa kawaida yake. Hii sio jambo alikuwa amefanya mara moja tu. Hili ni jambo ambalo alikuwa analifanya mara kwa mara. That means, if you understand prayer as sin, you give your time length of prayer and depth, and you repeat it many times, let me tell you, there will be an impact in your life through the power of prayer. Na unajua wakati umepata, utajua umepata. Lakini hauwezi kupata kile haujui ni nini. Kile kilifanya John Jire kaseme, I got it. Because he knew what he was looking for. He had seen people dying miserably because of an outbreak of diseases. And he was crying to God, God, can't you be able to heal? Alikuwa amesoma katika kitabu cha Acts 10:38. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power. And he went everywhere healing the sick. He said, my God, you can do it again. So when he got it, he knew I got it. So he knew what he was looking for. You must know what you are looking for in prayer. The problem is, we are pushing people around to pray, and they have nothing they are looking for, Pastor Wahome. You know it's a problem. Unajaribu kusukuma watu. Tuombe wapendwa, masaa mawili, siku sabini. Wanauliza, kaikwena theinoleko. Kwani kuna shida gani? Nini imetokea? Praise the name of the living God. Because they have nothing they are looking for in prayer. But for people who are looking for something, I want to declare this is a season. I want to declare this is a time. Praise the name of the living God. For people who know what they are looking for, watu wanajua, hii ndio ninayotafuta katika maisha yangu. Hivi ndivyo ninataka kumuona Mungu akifanya katika maisha yangu. Haya ndio majira. Huu ndio wakati kwa watu ambao wanajua hapa ndipo Mungu anataka kunipandisha. Hiki ndio kiwango nimetamani Mungu aniingize. This is your season. Nimeona watu wakikusha kesha mara mbili, mara tatu wanashindwa. Kwani hakunanga kitu hapa kiko? Hatukujangi juu ya vitu, tunakujanga kutafuta. Hatujapata hata sisi. Ni watafutaji, sisi ni watafutaji. Biblia inafananisha ufalme wa Mungu na mtu ambaye alikuwa anatafuta ruru ya dhamana. Wakati alipata, ndio alisema ndio hii nimepata. Hii ndio nimetafuta. Siku moja tutapata, lakini hatutakata tamaa. Praise the name of the living God. Wengine watakuja wapigwe na baridi. Waseme hata nimepigwa tu na baridi, hakuna kitu nimeona. Hata si tunapigagwa na baridi na hakuna kitu tunaona, lakini tunatafuta tu. Na hatujachoka. Na tutaendelea kutafuta katika jina la Yesu Kristo.
Praise the name of the living God. Mpaka siku ile tutapata katika jina la Yesu. Na siku moja tutasema, I got it. Praise the name of the living God. Can somebody say, I got it? But not yet. Praise the name of the living God. That is why we have a season of prayer. Huh? A longer season. Being more frequent in the presence of God. Taking more time. Launching into the deep. So that we can be able to see an impact through the power of prayer. Just take a moment before the Lord and tell God, I desire to make an impact through the power of prayer in my life, in my family, in my calling, in my city, in my nation, in my generation. I desire to make an impact through the power of prayer. I desire to make an impact. Speak to God for a moment and tell God, for sure, Lord, through the power of prayer, you can use me, Lord. Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you. All the days of my